DJ Kata. Karakter ya kwanza ya mkisi ni violence. DJ, tuende. Karakter ya pili ya mkisi ni violence na kelele. DJ, tuende. Obe! Obe! DJ Kata. Mko sawa? Hata mimi niko sawa. Unajua sisi wakisia tunanga interest na magari? Kwa sababu sisi peke yetu ni magari. Ushaisikia mkisia kiongea? Anaongeanga ni kama gari inataka kuwaka. James Jasper, you can bet James in a chong. Nyo. Kitu ngini natuzumba wakisi ni kelele. Wakisi wanapenda uongo na kelele. Uongo? Na kelele? Hapo ndio tunameja, hapo ndio tunakulia. Kazini yangu anaitwa Mogaka, alikuwa anazindikisha kazini yangu mwingine kuenda Japan. Akafika airport, akarudi. Alikuja na t-shirt imeandikwa, I love karate. Na hapa nyuma imeandikwa, in this world, there is only one weapon, and that weapon is me. Akakuja kaniambia, Kevin, kama kuna mtu unafaa kuogopa saisi ni mimi. Kama kuna mtu anachua karate ni mimi. Mimi ni mtu naweza kusaidia. Mimi naweza kutoa kwa ngoli usangae. Mimi saisi karate, tai chi, whooping monkey. Hizi vitu sote nachua. Ai, nikajua huyu ako equipped. Nikamwambia tuende tutembee. At least nitafute uchokozi na yeye. Tukafika kwa shopping center. Huko kwetu Matierio. Nikamwambia jamaa mwingine. Nikasukuma conductor. Conductor kuangalia nyuma akakutana na Mogaka live live. Mwaka kamambia, ach, usichesa na mimi ntakufanya vipaya. Mimi ni mupaya. Mimi ntakusiaga kama unga. Mimi ni tinga, mimi naeza kusiaga vipaya. Mimi naeza kukunja kama hizo pesa umebeba kwa mkono. Uja mali mpiga kofi, pa! Kazi nyangu akachanganyikiwa, akaanza kuokota makaratasi hapo chini. Ananiambia, Kevin, nisaidia tuokote hapa. Uoni huku ni kuchafu? Alichanganyikiwa. Unajua hata shuleni mtoi akichapwa, there's a difference between mtoi danda akichapwa na mtoi chopia akichapwa. Mtoi chopia akichapwa ilikuwa rahisi. Alikuwa anaenda hata venya nagyu, utaona huyo mtoto anichopia. Excuse me sir, please forgive me sir. Please I'll never repeat again. Please sir. Please don't pity. Mwalimu nisamee. Hata akichapwa analianga tu polepole inaisha. Wale watoto tulikuwa tunajijua kama mimi ulikuwa unaitwa staff room. Kevin Titi. Hata kumbe huko unaitwa uchapwe. Ulikuwa unaitwa mzazi amekuja hapo. We, nini mbaya? Babako ndio ule ongea na yeye. Mimi kitu ilikuwa inanisumbua high school ni bullying. I was a bully. Siku moja niliona form 1 kwa umbali. Nikasema huu form 1 wacha nipite na yeye. We form 1 kuja hapa. Form 1 kugeuka kumbe ikuwa form 1. Ilikuwa deputy principal. Ilibidi ni change statement yangu niifanye ikuwe shairi. We form 1 kuja hapa. Nikuelimishe nikueleze. Ili uweze kufaidika siku za usoni. Mabonsa wamejaa huku. Ushaigundua bonsa anakuanga na mkono kubwa sana. Bonsa anakuwa na mkono kubwa hadi siku nyingine nilienda club. Nikaingia. Bonsa akaniambia, "Eh, wapi ID?" Nikampea ID. Akachukua ID yangu akaishika. Paka ukiangalia unaweza dhani ameshika SIM card. Akaanza, "Wewe, wapi picha yako?" Hapa mahali umeekelea kidole. Ushaipigwa kofi. Nilikuwa na bulgum kwa mdomo. Nilipigwa kofi hadi hiyo bulgum ikadisappear. Okay. Sijui kama nilime, lakini siku imeza kozi ningesikia. Na siku itema, ningeiona. Lakini after 2 days nilipata imekuwa hapa kwa gam zingine. Thank you Nairobi, that is my time, they call me Kevin Titi. All the way from Kisii, Two Rivers, that was Kevin Titi.